Moja ya kitu katika maisha unachotakiwa kukijua na kukifanya wakati wote, kuwa ni mtu mwenye ambaye umejawa na roho ya uvumilivu. Maana katika uvumilivu yako mengi. Hapa tunamkuta mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petro. Petro alikuwa ni mvumilivu wakati upo na Yesu. Alikuwa mnyenyekevu na mvumilivu. Pamoja na kwamba ukianza kufuatilia zaidi kiumri, Petro alikuwa amemzidi Yesu. Lakini pamoja na yote hayo, Petro aliweza kuyaweka chini na akaheshimu kile ambacho kiko ndani ya Yesu. Na ndio maana baada ya Yesu kuondoka, alimwambia. Alichomwambia, hata wewe unakijua. Yeye ndio aliyekuwa mwamba baada ya Yesu kuondoka, na yeye ndio aliachiwa kijiti baada ya Yesu kuondoka. Lakini ukija kuangalia gharama alizokuja alizozitoa wakati Yesu yupo, zilikuwa ni nyingi, kwa sababu kuna wakati aliitwa paka shetani. Lakini hakukata tamaa kumfuata Yesu. Alitia nia, na ndio maana mwisho wa siku lile jeshi aliachiwa. So nacho kusii siku zote katika maisha yako, usije ukakata tamaa. Hata kama unapitia kwenye wakati gani mgumu, angalia vision ile unayoiendea. Hii ni Gold Sunday ya Watu wa Madini TV, tuko hapa kuyatangaza yaliyo ya Yesu. Nacho kusii usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na kupita kwenye akaunti zetu zote tunatumia kama Watema Madini. Tupo kuyatema madini. Tunayatemaje madini? Tulia hapo hapo utaelewa. Good Sunday. Mtumishi wa Mungu. Amen. Karibu sana. Asante sana. Imekuwa siku ya baraka mno. Ni kweli, ni kweli. Karibu mno. Asante sana. Tunakufurahia sana. Amen, amen. Okay, kwa wale ambao hawakutambui kwa jina lako kamili. Okay. Majina yangu naitwa Leonard Ezekiel Kawala. Majina yangu matatu, lakini kwa majina njeri mara nyingi sana kwenye platform za mitandao nafahamika kama Minister Leonard official. Leonard. Okay. Lakini ni Minister Leonard mara nyingi natumia. Okay, hivi ni kwa nini waga mkiwa kwenye nini unasemaga? Kwenye huduma asilimia kubwa nimeangalia waimbaji wengi huaga wanabadilisha majina, sio lile jina alilokupa. Uone kama ni uongo hapo. So uongo ila ni ila kwa wakati mwingine ni kwamba namna tu ambavyo mtu ameamua kujitoa yeye kwa, yani siwezi kujita jina tu ambalo nitalitumia tofauti na vitu vingine. Anatengeneza jina kwa maana kwamba kujiweka hata yeye mwenyewe katika udhio. Namna atembee na ile jina. Mfano nikisema mimi minister, maana yake si ni mteule au mtumishi tuseme, maana yake itanibidi mimi, yani itanilazimu vyovyote vile tembee katika ile jina ambalo tayari naanza kulitumia katika utumishi. Lakini naweza nikasema hivyo, yani ni kama kujitengenezea wigo ambao utanisaidia mimi namna gani niende kupitia na ile jina. Kwa sababu nimeamua kuwa mtumishi, sasa itabidi nitembee na kile kitu, sawa, kuanzia nje mpaka ndani. Kwa huku ukipewa la kuzaliwa unabadilisha. Wow. Kwa hata mimi mwenyewe siku moja ukaja ukaniita nimechange, usije ukanilaumu bwana. Maana na waimbaji wengi wamekuwa ni kama nani, wakina Yakobo badilishwa mpaka kuitwa Israeli, sawa. So huduma yako ya uimbaji rasmi ile kusema huko serious mpaka nimeanza kuona zile release sio na nyimbo zingine kadhaa, ulianza mwaka gani? Kwenye issue ya uimbaji nikianza kabisa naanza muda na baadhi ya vitu ambavyo vipo lakini sipata muda wa kuviachia, lakini vipo. Lakini kwa kadri Mungu anavyoendelea kututengeneza na namna ya kutufundisha vitu vingi, namna gani tuzidi kutumika, tunakuta wakati mwingine sasa kama hivyo tunapata zile nafasi za kuanza kufanya kutumika. Na naweza nikasema toka nikiwa form 1 Closer Boys pale nilianza hiyo huduma. Okay. Lakini nilipokuja kuhama kule kwa Mbeya. Namshukuru Mungu sana alileta Mbeya, lakini pia nimekutana na neema kubwa sana Mbeya kwa maana ya utumishi. Yeah. Mungu anawatumia sana huko watu. Na zile kalama Mungu ambazo ametupa kuhudumia watu pia ndo hizo sasa inabidi tuanze kufanyia kazi. Na
Nyimbo ni kwa nazo, sijaanza muda sana kuzitoa. Ndio zipo hapa, nimeanza na hii. Ni miezi miwili iliyopita. Miezi miwili iliyopita, niliacha Alex. Lakini ndani wao mwezi tena. Nikaacha video. Okay. Kwa pamoja. Okay. Safari kama imeanza hapo sasa ku sambaza injili hata kwa njia mitandao pia. Kiachana na hii tu. Ambayo tunayo kwa sasa, lakini hata kwa mitandao sasa tumeanza rasmi. Wow. Yeah. Sawa, hiyo imekaa vizuri. Swali langu. Kwenye huduma hii ya uimbaji tunasemaga bado uko chini. Asilimia kubwa ya watu wengi wakiwa chini asasa waimbaji wanakuwa gani wanyenyekevu sana. Watu wenye yani ukimpigia simu anapokea, lakini ajapo kuja mafanikio ni anabadilika. Wewe unadhania hiyo kwako ni nini hasa? Hivi vitu vipo. Lakini pia naweza nikasema ni kwamba unajua Mungu sisi katuita kutumika. Familia yake, kwa maana kwamba sisi kusudi hilo tuleta hapa ni kutangaza injili yake. Na mara nyingi hata mtaani kuna kauli wanaitumia sana kwamba mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu. Ni kweli unapo struggle, yani kuna maumivu yale ambayo unayapata kiasi kwamba inakubidi utulie, unyenyekee. Yani unatarajia kufika sehemu fulani, lakini inakubidi utulie, unyenyekee, utembee na wale watu ambao wameshafika level fulani hivi. Lakini kitu ambacho huwa wengi wanakisahau ni kwamba anapokuwa mwanzo, mara nyingi sana wanaanza na Mungu. Kwa maana kwamba watu wanamshirikisha sana Mungu mambo yetu. Naomba, naomba, unafanya nini? Lakini Mungu anapokuja kukupa neema. Neema. Watu wengi wanasahau kwamba kuna Mungu ambaye naye ndani, ambaye ananipa vivitu, na hii kazi sio ya kwangu, ni ya kwake. Inabidi nitembee nao. Sasa pale anapokuja kuondokana na kile kitu, anamsahau Mungu. Kuna kitu kinanyanyuka. Kiburi. Kiburi kimeua vitu vingi sana kwa waimbaji. Kwa naweza nikasema kwamba mwimbaji mdogo anakuwa mnyenyekevu, lakini akishafikia level fulani kuna kiburi ambacho kinakuja kuharibu vile vitu. Unakuta alivyokuwa mwanzo na alipo inakuwa ni tofauti. Tofauti sana. Lakini kitu ambacho kinasababisha hicho ni kikubwa tu, ni kwamba anakuwa ameacha tena yale mambo ambayo alikuwa anafuata mwanzo, kwa maana kwamba kama alikuwa karibu na Mungu, amemwacha Mungu. Sasa tuseme ametoka, yani hata kama anaye basi kwa maigizo. Atatoka nje na kumwambia kweli nimembeba Kristo, lakini akiwa kwenye maeneo mengine hajambeba Kristo. Na Mungu siku zote hatamani sana kutembea na mtu ambaye yuko tofauti naye. Kile kiburi huwa kinafika hatua pia kinashuka. Yaani kile kiburi pamoja na kwamba kitanyanyuka, lakini kuna muda pia utakuja kukumbushwa tu. Alafu pia utarudi tena chini kunyenyekea kwanza kumtafuta Mungu. Wakati wa Mungu tayari alishaachana na wewe. So unadhani hapo mpaka mtu hadi anafikia level ya kuachwa na Mungu. Kwa hiyo pale kinachokuwa kinaendelea ndani yake ni ile tunasemaga nini? Ni ile naweza kusema ni ile huduma ambayo haina. Na ndio maana ukija kuangalia kuna huduma zingine mkuu kwamba unafanya, lakini matokeo uyaone. God is Sunday. Japokuwa utakuwa umeitisha kijiji, watu watajaa, mtaimba, mtafanya nini, mtacheza, lakini unaweza kashangaa kuna kiwete aliingia, kuna kiziwi aliingia, kuna mgonjwa aliingia, anatoka kama alivyo. Kwa sababu pia moja ya kazi ambayo inabidi tuwe nayo kwa sisi waimbaji, ajalishi mdogo mkubwa, tunatakiwa sana kukaa karibu na Mungu. Yaani goti sana, kuomba sana. Kile kitu ambacho Mungu amekupa inabidi uwahudumie na wale wengine. Lakini sio kwa kuhudumia tu kukipata kwa maneno, hapana. Inabidi pia waone matokeo, wao wanaokipokea waone matokeo. Bwana, niliingia kwenye ibada ya mtumishi fulani, nimetoka ni mzima, nimetoka nina afya, tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Wow. So kwenye performance zako zote umeachia nini mboga? Mpaka sasa ni mmoja. Mmoja. Mboga na launch. Lakini kwa mfumo tofauti tofauti. Nikasema Lilex video, lakini nyimbo ni moja. Moja, lakini kwa neema ya Mungu
natarajia mwezi ujao zono kwa unaoanza tutamani kwanza kuachia vitu vyetu. Sasa kuna project ya nyimbo 8 ipo na tayari ipo mbele kukamilika na baadhi ya nyimbo zimeshakamilika. So mwezi ujao tunaanza kuachia nyimbo. So hizo ni nyimbo ambazo hizo umeshazifanya na ziko tayari. Umezifanya kwa mfumo gani? Maana safari nimeanza kuona ni live ndio imemata sana. Yes, yes. Na imemata live imemata. So wewe kwako wewe vipi? Maana unasema lazima gazi kuna za nyasi afu kuna live. Sasa wewe vipi, umepiga nyasi au umepiga kwa hii project ambayo inakuja na hii nyimbo 8 kwa mfumo wa live. Uko live. Yeah, uko live, lakini ni ile live ambayo sio majukwaani kusema kwamba labda na ukumbi na umetumia kama zile wa Kongo wanavyofanya gani unakaa. Okay. Unakaa na kieve. Jambo jema. Jambo jema. Sio wote lazima tukae na mavyombo. Sometimes tunapiga nyasi fulani ambayo imekaa. Bwana wa Kongo. Ni kweli, unajua kuna sometime sawa tunafanya huduma lakini pia kuna kitu kinaitwa standard. Bora pia unazingatiwa. Na ukiangalia hapa Mbeya Mungu ametubariki sana. Mungu ametubariki sana. Ibada ni nyingi sana. Ni nyingi sana na nyingi zinafanyika kwa mfumo wa live. Ni wakati wa kombe, mtu atachukua ukombe, taitisha ibada, iwe kanisani iwe wapi, ibada inafanyika. Lakini mimi nilivyoona hivyo vitu ni vinge, nikasema ngoja nije na kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo. Ya, kitakuwa tofauti kidogo. Tujaribu kwenda pia na huu mfumo, uende ukatusaidia pia tuwe na vitu vingi vingi. Umeona? Kwao nikaa nimeanza na hicho kitu. Ushakutana na mtu kakudanganya afu kajua amekudanganya. Naa. Ulichukua maamuzi gani? Maamuzi mara nyingi ambayo mimi wanayachukua nikigundua kama hivyo. Naweza nisikwambie kwa muda kwa sababu muda tayari utakuwa umeshajiandaa kwa hivyo vitu. Pako umenidanganya maana yake kuna vitu ambavyo utakuwa umeviandaa. Maana yake kumbe hata nitakavyokuwa naviongea sasa kwa sababu mimi nishagundua. Nitakavyotamani kuviongea najua vingi tena unaweza kunidanganya. Okay. Ya, lakini muda ambao kitu ambacho wanakifanya mara nyingi naweza nisikwambie huo muda. Tukaendelea tu kupiga story za kawaida. Ndivyo? Lakini kuna muda nitakutafuta. Bwana hapa ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hichi kitu ni kweli umeniambia hivi lakini hakiwezekani kuwa hivi. Au hakiwezekani kukikaa kwa mfumo huu. Natakiwa iwe hivi na hivi. Ndivyo? Nitakuelekeza vizuri kabisa. Ndivyo? Sawa. Alafu pia nitakuuliza lengo lilikuwa ni nini? Kunidanga. Lengo lilikuwa ni nini? Oh. Ya, mara nyingi huwa inakuwa hivyo kwa sababu mimi ndo huwa nafanya hivyo. Then baada ya hapo utagundua tu huyo mtu kuna kitu huenda kitakufanya lakini akaona kuna namna pia atakipokea au wewe namna gani utakipokea kile kitu. Ndio maana akaamua kufanyaje? Kwenda opii kwa maana kukudanganya pia. Sawa. Kuachana na masuala ya huduma, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya? Kazi nimeona sasa hizi. Nipo kwenye microfinance. Kwenye microfinance nafanya kazi kwenye kampuni ya mikopo. Kausha damu. Ni ndi. Kausha damu. Kausha damu, sivyo inavyoitwa. Okay, so unaweza kutoa shule kwa ufupi kwa wale watu ambao wanatibidi wanajifunza hapo kwenye Golden Sunday. Ni kitu gani ambacho wanatakiwa kizingatie wanapoingia kwanza swali? Je, kukopa mkopo ni vizuri au ni vibaya? Kukopa mimi naweza ngasema sio vibaya. Okay? Ya. Kwa maana ipi sasa? Kwa sababu mtu anapokuja kuchukua pesa huenda kuna kitu ambacho anatakiwa kitatue. Zile kampuni zipo kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali kwenye jamii. Lakini sasa kuna notions zimekuwa tofauti tofauti, yani kuna watu wamekuwa na mawazo tofauti tofauti kutokana na baadhi ya vitu vilivyotokea nyuma kutokana hizi kampuni. Kuna kampuni zilizoingia zikawaumiza lakini kuna kampuni zipo ambazo zinafanya vizuri. Na ndio maana leo utasikia kuna watu wanaitwa kausha damu. Sio kuna watu utasikia pesa zao hazirudi. Hapana. Sio wale watu wameweka pesa, yani pesa zao kichukua hazirudigi pale. Hapana. Iko hivi. Unakuta mtu anapewa pesa kiwango ambacho yeye hawezi kukimudu au hawezi kukirudisha kile. Yaani let's say kwamba wewe pesa unayozungusha
Yani hata upambane vipi inaishia 500,000. Alafu mimi unakuja kwenye ofisi yangu una shida na mkopo nakupa milioni 5. God is Sunday. Ni automatic hapo, lazima unisumbue. Tutasumbuana mno. Ndio mwisho wa siku yatakuja yale zile fine masheria yaliyojaa ofisini kule yakianza kufanya kazi. Tutaanza kusema watu wananionea, sijui kausha damu, pesa ni ngumu namna gani, lakini kumbe walikutwisha mzigo ambao wewe hukuweza kuubeba. Wow. Lakini nikikupa kitu ambacho kinaendana na uwezo wako, utanilipa vizuri kabisa. Samani yako ya mtaji ni 300,000. Mimi nakupa 100,000. Okay. Lazima utairudisha, haitokusumbua na wala hutoniita jina lolote. Lakini pia wazingatie sana, wazingatie hata watu ambao wanasikiliza. Wazingatie sana kwenda kwenye taasisi ambazo ziko chini ya uongozi au ziko chini ya sheria ambazo ziko juu. Wewe na BOT, kampuni unaoenda, hakikisha hivyo vitu vipo, leseni BOT, leseni TRA, vyote vipo pale. Vitakusaidia wewe. Mara nyingi zile kampuni huwa ziko vizuri sana. Lakini sasa sisi kutokana na matatizo mengi kwenye jamii, yaani utakutana leo na microfinance hapo mtu kaanzisha, kaweka pale, wewe umeingia umechukua hela. Riba kubwa unaumizwa. Sijui umeona? Mwisho wa siku ndo haya yanakuja kutokea. Yao majina. Majina yanatokea kutokea. Kwa hiyo nitajie vitu vitatu ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia anapoingia kukopa mkopo. Vitu vitatu ambavyo mtu azingatie. Cha kwanza kabisa, angalia ile kampuni iko chini ya uongozi gani. Sio kila kampuni tu ya kuingia kukopa. Sema moja. Iko cha kwanza. Lakini cha pili, anapoingia kwenye zile ofisi, asikurupuke tu kufika kwamba akapewa maelezo na muda huo akahitaji mkopo. Hapana. Azifikirie zile sheria, lakini pia asome. Kama ni mkataba upo, soma, elewa. Then rudi nyumbani. Kasi nifikirie, lakini kikubwa ni kwamba kitu cha pili, asome zile sheria ambazo ziko pale na vigezo pale avielewe. Lakini kitu cha mwisho, anaporudi nyumbani, kama una rafiki yako mmoja mbili tatu, au kama wewe unachukua mkopo, una familia, una watu ambao wanakuzunguka na wanakuhitaji, jaribu kushirikisha. Usije ukachukua mkopo tu wewe kama wewe tu, lakini kuna grupu ambalo unalo au familia hawajui. Hawajui. Vile vitu waga vibaya. Kwa hiyo ni lazima uvifanye hivyo vitu, itakusaidia. Okay. Kesho na kesho kutu umekwama, kuna ndugu ulimshirikisha anaweza kukusaidia. Yeah. Kuliko ile ya kukaa kimya. Kuliko ile ya kukaa kimya, unampaka matatizo na kukuta masheria yamekuwa mengi. Sasa unaona mwisho hapa nimeshindwa. Tunaanza kufuata nani? Mwisho wa siku watu wataingia ndani mwako. Watabeba vile zamani ulizoziandika pale. Hey. Itakuwa changamoto. Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia. Hivi kuna mtu alishai kopaga mkopo akashindwa kulipa, afu akaja akakwambia mtumishi wa Mungu, yani hapa mimi ndo siwezi. Yani hapa tu na mimi. Yeah. Wapo. Unawasaidiaje? Wapo. Maana wewe una hofu ya Mungu ndani. Na unajua Mungu anavyotusii kuishi pendo. Uwango unachukua maamuzi gani kwa watu kama? Mara nyingi sana kwa jinsi ambavyo mimi wanatoa mkopo. Tunapokaa kuzungumza, yote nakuelekeza. Lakini pia ile ni kazi kama kazi zingine. Umeona? Asifanye kazi na asile, lakini pia tumehimizwa kufanya kazi. Sisi kama Kristo. Kwa hiyo haimaanishi mimi ni mtumishi ndio, au wewe ni mtumishi kwenye kazi yako nije nifanye tofauti nikisema kwamba ni mtumishi. Hata nionee huruma. Ni kweli. Si ndivyo? Ni kweli. Lakini hautakiwi kufanya hivyo. Lakini ukijua kwamba huyo mtu anafanya kazi. Lakini pia na ndo maana mimi nakuaga makini sana kwa kitu kimoja. Unapokuja kuchukua mkopo, yani nakueleza vyote ili ufahamu. Sawa? Kesho na kesho kutwa ikitokea, nitakukumbusha tu nilikwambia hivi. Na mimi bro, yani mpaka nakupa mkopo, yani nimejilizisha utaurudisha. Okay. Ijapokuwa huwa zinatokea changamoto watu wetu wa karibu, ndugu jamaa na marafiki. Na mimi ndugu jamaa marafiki siwezi kumpa mkopo mkubwa. Ni mkopo mdogo ambao najua nitaumudu mimi. Utaumudu wewe. Mimi kama mimi. Wow. Na baadhi ya watu tumeona, na baadhi ya watu tumeona kabisa vizuri kabisa. Amekwama, lakini anakufuata. Mkuu, ni kweli nimekwama. Muda wangu ni huu hapa. Tumishi mwenzangu nisaidie.
Kama nitakuwa nacho kwa wakati, nitakupa. Nitakupa. Unamsaidia? Lakini kama hana, ni vyema nikumwambia kabisa kwamba hapa hata mimi mwenyewe labda mazingira yangu hayako vizuri. Tutakutana na uongozi, tutakaa chini, tutaongea. Lini utaipata? Utapewa muda. Wow. Utapewa muda. Lakini asilimia kubwa mwingine unakuta hata kwenye simu mpati. Unajua benki, microfinances, yani mpaka mtu anakuja kukufanyia shida nyumbani kwako. Yani manake kakosa kabisa njia kukutafuta wewe, na wewe huna ushirikiano. Lakini umepata changamoto, umekuja, umejieleza, hakuna atakaye kusumbua. Bwana, mimi na changamoto moja mbili tatu. Hakuna atakaye kusumbua. Japokuwa tu mtaweka namna gani mzisolve. Kwa mpaka hadi mtu namfikia level ya kusema labda unaenda unachukua nyumba yake, yani unachukua gari lake, unachukua nini. Ni kwamba hata kuja ofisini haji. Yaani haji. Ndio hiyo waga sababu. Ndio hiyo sababu. Okay. Ndio hiyo sababu. Wanasemaga hivi, kwenye meza hakuna jambo linaloharibika. Mezani hakuna kitu kinachoharibika. Mtakaa chini, mtazungumza. Hata kama ni kwa kugombana, lakini solution itapatikana. Wewe bwana, iko hivi basi, tumpeni. Mbona wapo watu wanaofanya hivyo? Yaani mpaka unasema kweli. God is Sunday. Mimi nadhani hapo watu wameshakula shule. Kwa hiyo kwa kumaanisha hiyo na kumaliza kwenye hiyo swala kwamba mikopo haina shida. Ila shida waga ni wale wanaenda kukopa. Ni kabisa, kabisa, okay. Kabisa. Mimi naamini wamejifunza na wameshaelewa. Ukitaka kukopa 500,000 basi ujue unaingiza shilingi ngapi? Huo unaingiza zaidi ya hiyo pesa mara tatu. Mara tatu, mara tatu. Yaani sio mara moja, mara tatu. Mara moja. Kile kiasi unachokiingiza, sawa? Kiwe mara tatu. Oh. Unakwenda kuchukua mkopo. Una kama unataka 100,000 basi anzia hata 300,000, 400,000. Kwenda juu. Utakuwa na uhakika na hala haitokusumbua. Haitokusumbua. Sawa. Kaka, umeshatimiza lile agizo la mtakopesha mtakopa. Tunashukuru. Neno lako la mwisho kwa kumalizia malizia. Kitu ambacho mimi napenda tu kuzungumza ni kwamba kwa huduma hii ambayo tunayo, kwa Mungu na kazi ambayo tumepewa, kikubwa kama hivyo tulivyosema ni kwamba tunatakiwa sana kuwa karibu na Mungu. Kwa karibu na Mungu. Sisi hatuwezi kujifundisha. Kuna mtu ambaye tunamhitaji zaidi. Awe karibu yetu. Kwa maana ya kwamba kutangaza kile kitu ambacho yeye anatamani kifanyike. Yaani kama mwimbaji ni kama mhubiri tu. Kwa maana gani, kuna vitu tunavitoa wewe, watu inabidi viwapate lakini pia viwaponye. Si ndivyo? Yeah. Huwezi ukafanya hivyo kwa nguvu zako wewe wala kwa akili zako. Nahitaji. Tunamhitaji sana Mungu. Mungu sana sana sana. Lakini pia kuna kitu ambacho nakipenda sana hapa Mbeya. Maministers wote. Lakini pia wote wanaohusika na instrumental music, yani kila kitu kinachojumlisha huduma mbaji. Wako na umoja sana. Wow. Wako na umoja mzuri mno. Tukiwa na huu umoja, mataifa yote tufanya vizuri sana. Yani vile vitu ambavyo viko different havitotokea. Sijui mara usikie huyo mtu anambagua huyu mtu anamfanya, hautovisikia. Kwa sababu kuna kitu kipo ndani, tuko wamoja, tunashirikishana vitu. Na tunania. Na tunania mama. Baba yetu ni mmoja. Tunapokosea tutakuita. Nifanye hivi tutakuita. Sawa. Kabisa. Lengo ni kutangaza tu. Sawa. Platform zako zote zinapatikana kama Minister Leonard Official. Sawa, hiyo imeeleweka. Leo hii tumekula nyundo kwa wale ambao tunasema sana mikopo kausha damu, mikopo si nini, ushakula lako, umejifunza. Na kama umejifunza, share na kwa mwingine, mwambie wewe nenda kajifunze kule. Humo ndani tunaongea ya Mungu, lazima tuongee na masuala ya pesa. Pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Mimi ni nani hata nipinge? Bro, kipekee mimi nipende kukushukuru na kufurahia mno. Amen. Karibu tena na tena. Vipi, una ndoto ndoto za kuwa mchungaji? Vimadha wewe unavyoongea ni kama mchungaji apostle mtarajiwa. Yaani mtarajiwa, namuona apostle. Vibali vinatoka kwa Bwana.
Vijana wanaogopa kutumika, kazi ni nzito. We ni hatari. Hey, kuna mtu alisemaga kwa Yesu tambalale. Hiyo mimi siongei leo. Mimi ninachokusi zidi kuwa hapo na zidi kushare na wengine. Waambie bwana huko ndani kuna mambo ya ajabu. Huko ndani kuna mambo ambayo sijui nisemaje. Tunakutanaga hapa hapa kwenye madhabahu ya Gold Sunday ya Watamadini TV. Tumeongea na mtumishi wa Mungu, ametoa nondo zake, ametufundisha. Mimi kwenye maswala ya mikopo hapo ndo nimejifunza vizuri. Mara tatu kama Yesu miaka mitatu akafufuka baada ya siku tatu. Kwa hiyo hata wewe unavokopa mkopo hakikisha mara tatu zaidi ya pesa ambayo unaingiza kwa siku. Hii imekaa vizuri zaidi. Yaani baada umeongea point ndo. Jamani mara tatu kila kitu tatu. Sio mnaenda pale mtu unaingiza moja unaenda kuchukua. Mwisho wa siku ndo utaita lile jina la kausha damu. Sijasema mimi, ni wewe. Ninachokushukuru ni wewe kuwa hapo na kuwa mwanafamilia wetu. Mimi ninachosema tunashukuru kwa pamoja na sisi. Tunakufurahia mno, tunakupenda mno na tunasema asante. Subscribe, comment, like na kushare Watamadini TV.